milango ya mbinguni itafunguka, historia ya ajabu tutakaa kama tai kwenda juu juu mbinguni. Milango ya mbinguni itafunguka, historia ya ajabu tutaimba nyimbo za ushindi. Tumeshinda dhambi, duniani ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni. Tutaimba nyimbo za ushindi. Tumeshinda dhambi, duniani ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni. Machozi yatafutwa, vilio vitakoma, dunia imepita, mambo ni mapya, historia ya ajabu. Machozi yatafutwa, vilio vitakoma, dunia imepita, mambo ni mapya, historia ya ajabu. Tutaimba nyimbo za ushindi. Tumeshinda dhambi, duniani ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni. Tutaimba nyimbo za ushindi. Tumeshinda dhambi, duniani ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni. Tutaimba nyimbo za ushindi. Tumeshinda dhambi, duniani ni furaha tena ya ajabu kuishi kule mbinguni. Familia yangu. Wakorintho wa kwanza 6:19 inasema, au hamjui kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu mliopewa na Mungu aliye ndani yenu, wala ninyi si miili yenu wenyewe. Mambo matatu ya kuzingatia katika kutunza miili. Moja, tunatakiwa tuvalishe miili yetu vizuri. Mavazi inawakilisha mwili wetu. Tunatakiwa tuvalishe miili yetu mavazi ya staha. Pili, kuilisha miili yetu vizuri. Tunatakiwa tuilishe miili yetu vyakula vizuri vile Mungu alivyotuagiza tule. Tatu, kuilaza miili yetu pazuri. Tunatakiwa kuilaza miili yetu kwenye vitanda vizuri. Faida za kutunza mwili. Moja, kuwa na furaha. Pili, kuwa na amani. Tatu, kuwa na afya njema. Nne, kuwa na maisha bora. Tano, kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Sita, kuwa na mahusiano mazuri na jamii. Saba, kuwa na mahusiano mazuri na familia. Nane, kuwa na uchaguzi sahihi. Mwisho jina langu. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya pili inasema kwamba mambo yanayoonyesha kujithamini ni kwamba kujiamini. Kwanza, kujiona wewe ni wa pekee, kujiona wewe ni wa thamani, kujiona ni wa pekee, kuwa wewe ni wa thamani, wewe una kitu, wewe ni nzuri, wewe una akili. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya tatu, tutataja faida za kukosolewa. Moja, kukuza upendo. Mbili, kuimarisha maisha. Tatu, kuimarisha
huimarisha uhusiano. 4, hutoa mwelekeo. 5, huondoa dhambi. Tunapokubali kukosolewa